Yehova. Glory. Wangapola kumbaga chura bendera. Yes. Ukisikia Zimbabwe sasa au kikutana na Mzimbabwe atakwambia sasa tunabadiliko. I see a change. Glory. Unasema habari ya badiliko. Bwana asifiwe. Amen. Hivyo tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante. Baba tunalibariki jina lako. Oh yes. Asante kutupa nafasi ya kuomba. Hatujivunii katika hilo. Tunachojivunia tukikutana na Mzimbabwe kuna badiliko limetokea. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Yeah. Natabiri kama nabii wa Bwana. Yes. Kuna kiongozi nitatabiri kwa hekima ambazo Bwana alinipatia. Sitamtaja jina. Ila nchi nitaitaja. Na hii ni nchi yetu jirani ya Kenya. Na kiongozi huyu na opposition leader na ni mkubwa tu. Niliona iko kwenye watu wengi, kisha nikaona jiwe jeusi linakuja. Sitamtaja ni nani. Unanielewa sasa? Ila nchi nimeitaja. Na tutaenda kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yaani iko hivi. Sasa sasa nikufuata hapa Grace nikwambie nimeona kesho unakufa. Wewe utalala leo? Kosa nielewe ninapotabiri. So ukisema feki au sio feki utakuna jisumbua kwa sababu hata nipotabiri ushindi wa rais wenu ameshinda sasa wote mliosema feki mmefungwa mitomo. Na sasa ninatabiri hili na muombe katika jina la Yesu Kristo. Nimemwona kiongozi huyu ambaye ni wa upinzani na ni mkubwa tu. Ni yupi sijakwambia ni yupi. Ila nilichoambiwa nikiwa kama nabii tena nabii wa mataifa natakiwa kuomba. Yes. Mimi na kanisa langu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nikaona iko kwenye umati wa watu wengi lakini nikaona kitu kama jiwe inakuja. Kumbe jiwe si jiwe. Jiwe si jiwe. Nikaonyeshwa ni kama vita ya Goliath na Daud. Vita ya Goliath na Daud. Bwana kaniambia nchi inatakiwa kuniomba na kunyenyekea. Maamuzi ya Mungu huwa hayapingwi. Nilipona lile jiwe nikaona linampata kiongozi mmoja wapo. Akaanguka chini na akaondoka duniani. Hivyo tunatakiwa kumuomba Mungu. Nilichokiona kisitokee. Tukiomba inawezekana pia na watu wakafuata kile Mungu anataka. Mungu anachotaka kwamba yeye huwa hapingwi. Hicho ndicho nimetumwa kama nabii wa Bwana. Tunaenda kuomba sasa. Baba katika jina la Yesu Kristo. Tunaikabidhi nchi jirani yetu ya Kenya. Katika jina la Yesu. Kila roho ya shetani na roho ya mauti kwa viongozi ninaikemea kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Na kila roho na mipango ya kuzimu haitafanikiwa. Walinde viongozi wako Bwana. Wasimamishe mfalme. Hekima zako zitawale. Na kila ushauri mbaya usitende kazi. Ili watu hao walinde na wewe. Umenionyesha kama nabii wako ili kuweka ulinzi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Kama Bwana alivyonichukua. Amen. Bwana alinipeleka katika ulimwengu wa roho. Oh yes. Nikaonyeshwa watoto. Tena watoto wengi ni wa kiume. Oh yes. Na leo ni watoto tu kwa uchi, kwa nikajua ni wa kiume. Kwa sikuangalia zile sura. Ni watoto wadogo. Kwanza nilipokuwa naonyeshwa ni nchi ya Afrika. Afrika. Nikaona watoto hawa, vitoto vidogo vya usi. Wengi wanachapana fimbo, yani mtu anajichapa mwenyewe. Baadaye wakawa tu ni vijana wakubwa. Baadaye nikaonyeshwa ni nchi yetu. Nilichoonyeshwa ni hivi. Wakawa wanajichapa. Oh yeah. Ulishona mtoto anajichapa au mtu anavyojichapa mwenyewe? Anajichapa mpaka damu zinamtoka. Nikamwambia Mungu nini hiki? Na naweza kufanya nini? Bwana akaniambia tena, mwanangu, omba juu ya taifa lenu. Akaniambia wanakoenda ni watu wanataka
uongozi unawapiga, ila wanajipiga wenyewe. Na hasa vijana. Yani kujipiga wenyewe. Utalaumu uongozi uko madarakani, kumbe unataka kujipiga mwenyewe. Natabiri kama nabii wa Bwana na Tanzania inisikilize. Yes. Tusiposikiliza uongozi ulio madarakani, tunaenda kujichapa wenyewe. Yani mtu utajichapa mwenyewe, utashika fimbo kujichapa. Kile kitakachokukuta usije ukafikiri ni uongozi, bali utakuwa umejichapa mwenyewe. Najua wengi haupendi hili. Siko ni kufurahishe, niko ni kuambia kile Bwana ameniambia. Ingekuwa kukufurahisha tu, nisingeweza kulisema, maana wengi hampendi kulisikiliza. Nilinacho ni wiki tatu zimepita. Niliponyamaza kimya, niliambiwa nitakufanyia mabaya. Lazima useme. Na niko nijivunie wewe. Hivyo nataka kusema kama nabii wa Bwana. Uwe ni kijana, uwe ni kiongozi yoyote ambaye unashawishi mambo mabaya, vijana usisikilize. Tutajipiga wenyewe. Uongozi tulio nao ni Bwana ameuweka. Mungu hapingi. Yes. Nitakupa mfano huu katika unabii huu. Sawasawa na taifa linalomkataa nabii au mbunge au waziri, kiongozi yoyote aliyemkataa nabii. Ukimkataa nabii hufiki mbali. Kwa sababu muamini Mungu usibitike, amini nabii ufanikiwe. Mtu yoyote akimkataa nabii kuwa afiki mbali. Na hivyo hivyo ukikataa hili ninalokuambia juu ya nchi yetu, na mkaanza maamuzi yenu na kushawishi vitu vyenu, hamfiki mbali. Yes. Na mtajichapa wenyewe. Lakini tuweza omba mioyo mibaya isiwekwe. Amen. La Mungu lisimame. Nyosha mikono juu. Sema Mungu wangu na baba yangu. Mungu wangu na baba yangu. Naikabidhi nchi yangu ya Tanzania mikononi mwako. Naikabidhi nchi yangu ya Tanzania mikononi mwako. Kila mpango mbaya. Kila mpango mbaya. Unaochezwa kwenye mioyo ya watu. Unaochezwa kwenye mioyo ya watu. Ambao si mpango wa Kimungu. Ambao si mpango wa Kimungu. Baba, tunaomba mbele zako kama kanisa. Baba, tunaomba mbele zako kama kanisa. Hatuhitaji kujipiga wenyewe. Hatuhitaji kujipiga. Tunahitaji kukusikiliza wewe. Katika jina la Yesu omba. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunahitaji kujipiga wenyewe. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunahitaji kujipiga wenyewe. Katika jina la Yesu Kristo. Kila jambo baya lisiwepo mwaminifu. Watu chetu kwenye unyesu wako. Tupa neema ya kusikiliza. Tupa neema Bwana. Tupa neema Jehova. Katika jina la Yesu Kristo. Katika damu ya Yesu Kristo. Tunasimama mbele zako kwa imani. Tunaomba neema yako. Neema ya kusikiliza. Neema ya kusikiliza mwaminifu. Katika jina la Yesu. Katika damu ya Yesu Kristo. Baba, tumekukufahamu zaidi, tumekukujua zaidi, tumekuelewa zaidi. Njia zako zichomozeke, mawazo yako yachomozeke. Tunakuhitaji Bwana, kama taifa tunakuhitaji Bwana. Katika jina la Yesu tunakuomba Bwana. Tunatamani uwepo wako Bwana. Tuwepo wako pamoja nasi Bwana. Katika jina la Mungu ibariki. Baba, tunamsogeza rais wetu chini pamoja na Magufuli. Tunamsogeza waziri mkuu Mheshimiwa Chariwa. Tunawasogeza viongozi wote wanaotenda nao kazi mpaka ngazi ya bunge, mpaka ngazi ya kitongoji. Katika jina la Yesu Kristo, walindwa na wewe Bwana. Wafanye maamuzi ya kimungu. Wape ujasiri, wape hekima. Katika jina la Yesu Kristo, wabariki watenda kazi Bwana. Inua viwango vya uchumi. Nchi yetu umeibariki Bwana. Umeibariki kwa dhahabu. Umeibariki kwa utajiri mwingi. Katika jina la Yesu Kristo, tupe neema ya utajiri zaidi Bwana. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, na ukabidhi mkoa wa Kilimanjaro mahali nilipo Bwana. Mbariki mama Ana Ngwira, mkuu wa mkoa, pamoja na viongozi wote. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Kenya.